Weva, chunga kulubuniwa. Hakuna naipenda kufa. Shetani anakuja kwa njia mbalimbali. Wewe nengeneka uingie kwenye 18 huko, naanza kukuua, najiua na mimi tunakufa bila watoto. Tuna shetani wako atamrubuni nani? Namwachia wanyama tu kwa awarubuni wamlalue. Sawa, nimekuelewa. A few moments later. Namuona binti mzuri mbele yangu. Habari? Salama. Una sauti nzuri ya kumtoa nyoka pangoni, ila sio mimi. Nataka nikupe zawadi yako. Nataka nikupe tunda ule, ili tunda la uzima. Huu mti uliopo karibu yangu ni mti ambao matunda yake hayafai kuliwa. Ila jiulize kwa nini. Nakupa ule na uili ukila, ukila litunda hutokufa milele. Adam anakuja. Usijali, kama wewe umekubali basi yeye nitaweza pia kumshawishi. Mkala wote. Ehe, what happened here? Adam alikuwa ongea Kiingereza, mimi niko kujiongeza. Ehe, kipi kinaendelea hapa? Nyie ndio viumbe mliopo duniani. Mnaonaje mkaishi milele? Unamjua Mungu? Mungu, yani namaanisha kwamba kitakachowafanya muishi milele sio Mungu, ila ni njia nitakayowapa. Nishakujua. Kwa nini unakopa kujibu swali langu? Kione kishetani kimekuja kwa njia ya nyoka. Wewe shetani mpya Eden yeti. Yaani unaekalegea kamlegelea shetani. Yaani singetokea hapa alikuwa ashashikana mkono kuelekea dhambini. Kumbe mlango wa dhambini fungo nao mimi. Hapitendi lishani. Huo mti matunda atuyali. Na aliyeniumba ndo kaniambia wewe yani uliyeumba kabla yangu nikusikilize. Wakati aliyekuumba ndo kaniambia nisile. Ukaidi tu na ujauri kwa aliyekupa kiburi ya kulubuni viumbe. Tamba rudisha tumbo katafute mbinu zingine. Na wewe farudisha shepu kama shetani ataga mayai hakuna kula tunda. Kwa hiyo script haisemi hivyo. Mimi natakiwa kula tunda. Ah, nilisahau nilijiona Adam kweli. Kwa hiyo nafurahia na wewe kula tunda. Kweli wanawake ni wanawake tu. Nikome ni script. Kula ufurahi. Na hapo natamani ulikumbatia ulinyoka la kukodi, likumbatia likubane mbavu. Matunda, yani namwanzie kwenye matunda hapo. Kwenye kula matunda ndo mwanzie, mkinipa nafasi ya kuongea. Nitaanza upi, yani nishakasirika hapa. Unakula tunda. Yani Adam nakwambia wewe una nishakasirika. Hebu kwa Adam akae mtu mwingine. Afadhali, la sivyo ningeharibu limuvi lenu. Yani nimchekee shetani kwa nyewe kuweza. Gari langu naitembeza juani tu na maana yangu kuchagua gari la kuumiza macho. Huyu anataka nini tena? Kaka samahani, naumwa kichwa, siwezi kutembea, naomba unipe lifti. Uwezi kutembea? Umewezaje kusimama? Hapana kaka, nilikuwa natembea, ibidi tu nisimame hapa nipate lifti. Aya, ingia. Yaoni anavuka tu kama nyumbu. Kuna zebra hapo. Kifo kinawasha eti. Hebu vukeni. Shepu zimekufa ganzi kwa kuvuka barabara. Kazi kudanga tu kuolewa. Mliftiji, mbona huna story? Yaani watu wa dana washangaa. Unapewa lifti badala umpigisha story mwenye gari. Una bunda tu. Kwa hiyo mimi ninakuendesha wewe, umeniajiri. Santa ongea nini? Ongea tamandazi kama yenu amekushinda. Nyie ndo mnafanya wenye magari tuonekane wakorofi. Washinda kujiimbisha imbisha. Basi ngoja jiimbishe. Shanghai like a diamond. Shanghai like a diamond. Basi inatosha, inatosha. Kivumbi leo. Ili gari unapandaga watu wasiojielewa. Miss Shanghai like a diamond, ulikuwa unaenda wapi? Hata sina. Huna nini? Kwani nimesemaje? Unawaza wanaume tu, kwani umechanganyikiwa na nini? Mbona hivi unaumwa kichwa au akili? Kwani kaka umelazimishwa kunipa lifti? Unasemaje? Hebu ngoja kwanza nikuangalie vizuri. Angalia mbele. Najua nimepata ajali. Sitaki kujua gari langu lina hali gani. Niliyekuwa naye kwenye gari yuko wapi? Samahani, nasikitika kukwambia kwamba mkeo kafariki. Kafa kufariki kufa? Kafariki kufaje kwanza? Yeye ndo akanipatisha ajali. Naomba nipeleke kwenye friji lake, roho yake haipo mbali, itajua ijui. Yaani nikupeleke mochwali? Ulitaka unipeleke kwako? Hebu twende huko. Na maskini mume wake amezinduka, sijui anajisikiaje hapo alipo. Ndo humo tumemuhifadhi. Sasa nesi, ziba masikio. Hili na ulifanya hapa ni tukio la mwaka. Ushawahi kuongea na marehemu mpaka kasikia?
Muda kupoteza sina jualo yako yanisikia. Oka kasamani kichwa kinauma kumbo nonge na Israeli wako. Mbaka anakuumiza kichwa. Anakuuliza ni kulie wapi ukachangwa kwenye gari langu, si ndivyo? Ndio maana nilitaka kushanga ule mvuke nilikuwa nauona. Watoka kichwani wa magonjwa, ushinde kufuatafuta na Israeli. Kumbe marehemu kaaba atafuta hayo marehemu. Sasa naongea na wewe marehemu. Ujui gari langu ni download au nilichukua makumbusho. Nitasubiri ndugu zako afate mwili wanilipe. Nakupa lift unaletea mdomo. Ndio maana gari langu lilikuwa zito nyuma. Kumbe ulikuwa umekaa na Israeli. Si ungeshukia njiani. Eh, ukakanyaga tena magari huko mpaka uje uharibu gari langu. Oya we kaka, mimi mlinzi hapa. Toka nje. Ukiwa una uchungu, njoo muone mkeo. Tushaona watu wenye uchungu. We mwanaume bana hebu kaza. Eti ni kaze, mimi natia kitanda. Wewe mlinzi wa wafu umekuja ghafla kama ushuzi wa kucheka. Unajua naongelea kuhusu nini? Kapigwa busu mwingine siwezi kupata wewe. Unafika tu wewe mkaka, una mikaka yako. Una kaka hana ndevu. Na wewe hizo ndevu wenzako wakati wanaumbwa, wakapewa ndevu ukaenda ukimbilia msitu. Ukisikitika hapo sawa dondoka tembo. Hizo ni ndevu au mbuga? Eti toka hapa. Uchungu sijui ukiisha rudi. Umenipa mimba wewe ya kusikia wewe uchungu mke wangu, wewe ndo baba mkwe. Yaani naongea na marehemu kabla anakuja kuniingilia. Yaani mngejua tu mtu mngejua. Kani pindulia gari. Gari leo kiwe sona kwa wangu. Nimeomba round dakika 5 na rudi sasa hivi nampelekea mimi mabanda ni mwenye gari. Huyu marehemu atarudisha gari langu. Nitaongea mpaka afufuke. Eh, jamani mwanangu. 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 Jamani ombeni kuona mwili wa mwanangu, lakini nilimwambia mwanangu wanaume watakuponza. Huku nisikiliza mimi mama yako. Wewe mama. Mwanangu kafa saa moja. Zililopita kwa gari lilopinduka mtaloni. Nikarudi baba yani halina injini. Ndio, na sijini katili gani kaniulia mwanangu. Asante Mungu wa kujibu maombi yangu. Kumbe ndo mama marehemu kahaba. Unaona sasa wewe mwenyewe unamlalamikia mwanao kuacha kutanga. Unaona sasa kukutukuta kumfuatilia mwanao kulivyonipindulia gari la watu. Mwanao nimempa lift. Kumbe nafuata na Israeli. Kanipindulia gari langu sasa hivi nalia mwenyewe. Sasa msiponipa gari wewe mama, maneno nitakayoyatoa. Sitajali umri wako utapata pressure mpya mabonde mabonde. Ndugu zako wataukuta umeparalyze. Gari yenyewe ni ndogo. Ilivyo kwamba vumbavu, hata kofi la mandonga, akipiga kofi gari langu, linasokea. Sasa, mwanao kaja kuimaliza. What is it? I will destroy you. I swear ya. Mama, naombeni mumpe gari la baba. Nani wanaongea? Ni mimi marehemu jamani, mmesema sana paka wenzangu wanicheka. Mama, mpeni gari la baba. Nani ampe gari? Nipe gari mimi namjua. Kafika tu hapa kanivaa ghafla. Hanijui simjui. Afu leo nimpe gari. Mwanangu nitakuzika. Umakinoka barabarani ndo kosa lake. Sio macho yako, ni macho yako yake, macho ya kizee. Ataona mbali. Kwa macho yake ya kizee alionayo ndio maana kapinduka. Mimi ndo mama Linda, mama wa mjini. Linda lipi la sketi la mwige tina macho ya kizee na mboni za shaba. Na umbo lako la hovyo, sura bibi kizee mwili wa mwakinyo. Umekodisha viungo sio vya kwako eti. Yaani serikali inalinda maroboti. Wewe upo huku na usemi. Kazi tu kujipa mama wa mji kujiheshimu. Mama wa mji gani mwanae anawaua wanajiji? Wewe mama wa mji au mama majambazi? Nasemaje mtanipa gari la watu? Msitake msitake. Kaamsha mizimu ya Kisukuma, kesi ya kuku mtaenda kulipa ng'ombe. Wakati mna kuku nyingi nyumbani. Labda nikupe taarifa mama marehemu kahaba. Nimeshashindikana mpaka kwenye ukoo wangu. Sina namba ya ndugu zangu wote na wenyewe hawana namba yangu. Hata siku nikifa watasikia baada ya miaka miwili. Tena aliyesikia atasikia kwa bahati mbaya, kwa sina kuninyamazisha. Nitaongea mpaka siku mnamfukia, naongea tu. Mnaweka mashada, naongea tu. Mnalia mimi naongea tu. Hiyo siku mtasikiliza neno takagali la yombo na sio neno takatifu la mchungaji. Neno la kuombea hii roho ya uta batapa taka wanaume vuavua nguo ndo wale. Na hakikisha watamjua kupitia mimi mpaka mchungaji atashangaa atakimbia mwenyewe. Twende ukachukue gari. Mpaka msemwe ukalilete hapa hapa hospitalini na wale wenu liwe bovu. Ila wewe mkaka umepewa gari. Wewe ne marehemu acha mdomo, tulia kwenye friji usubiri palapanda yako. God damn it. Na wewe mama wa marehemu fata gari. Kashaondoka amefuata. Mbona ajaga? Mbona unavotoa macho? Hebu kalete panado huko, mimi kichwa kinaniuma. Lakini si bado una drip moja? Kalete mniweke hapa hapa, sitoi shingo kubwa wala shingo ndogo nje mpaka nione matairi manne yameingia hapa kwenye hiyo hospitali. Kwa hiyo nesi, peleka hiyo shepu kama nyau anakojoa, kalete drip.